Mimi ni nilipokuwa na shida nyingi huko Kisii, nilikuwa narara kwa michi ya watu ukitafuta mahali pa kuingia. Na siku moja ikawa serious kama nimekosa rent kabisa ya 2000. By the way, kama unakosanga rent ujue nyumba yako inakuja. Na sio kanyumba, mimi ambaye ninaongea ni kwa sababu hapa si kwetu na sitaki kulinga hapa. Lakini ukiambiwa kule nilitoka, utajua kuna kuanga na Mungu mbinguni. Na ukipenda utaangalia naipa ati mwambie kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Siku moja mimi nilikuwa nimelala mpaka kwa street. Lakini leo wakati naombea watu wa ukimwi, wengine wanapona, wengine hawaponi, watu wa kansa, naona watu wanaacha wheelchair chini wanasonga na chiulizanga ni mimi ninafanya haya, lakini nakumbuka yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni anayebadilisha majira ya watu. Na hata leo vile umekuja, watu wengine kule wanakucheka, lakini hii ni season yako. Inaanzanga namna hii, haina formula. Haina formula. Hallelujah. Hallelujah. Wengine hapa mtakuwa hapa kwa assembly hapa, na mko hapa mnachekwa, mnasukuma mkokoteni, mnaitwa majina mabaya. Utakuja kushtuka unaambiwa we have nominated you, you have been elected. Lazima mtasaidika, sema amen. Amen. Mwaka wa kwanza wa Yesu kuhubiri, alihubiri, alitumia Biblia, akakuta mahali imeandikwa kitabu cha na mkienda nyumbani mkumbuke hiyo. Msiseme yule pastor alikuja ni kusema hey, receive your house, receive. Hiyo house una receive, tumereceive. Hiyo magari unausikia, tumeona. Na lakini ujue mahali tulitoka ni mbali. Na ni mbaya. Ni mbaya. Mimi hapa najua there is nobody that is story cannot change. God is a story changer. Na ukiendaga kwa mikutano kama hii, usikue kama watu wengine, kuwa serious kidogo. Kwa sisi sikio uchulize ni kwa nini niko hapa. Amae niko na akili timamu. Hebu angalia neighbor, unaonacha akili yake. Ni mtu ameletwa hapa na community policing ama amekuja mwenyewe? Wangapi mnaamini umekuja hapa mwenyewe? Kama umekuja hapa mwenyewe ni Yesu amekuleta. Hallelujah. Kwa maana hili Yesu akuinue lazima akukonnect na mtu. Na ile neema amenipatia ni ya kuinua wanyonge kutoka mafumbini na kuwaketisha na wafalme. Praise God. Yesu akianza kuhubiri akapewa kitabu cha Biblia. Na ukisoma kitabu cha Luka, mkienda nyumbani mkumbuke hiyo. Luka 4:17. Biblia inasema akapata mahali imeandikwa. Hallelujah. Ndio nikajua kwamba kila mtu, najua sisi ambao tumetoka Kisii tuko na wachawi. Na wanakuanga na vitabu wanatuandikanga. Mimi nilijua nimeandikwa ni kweli. Maana nilisumbuka sana, nikajua kitabu nimeandikwa akiko kwa kanisa. Nilijua kitabu nimeandikwa ile, kuna mahali unazapitia mambo ujue kitabu umeandikwa mahali kinapatikana. Nikajua sichaandikwa hata mbinguni ni kama sichaandikwa. Lakini Yesu akapata mahali imeandikwa kumhusu. Hiyo Luka 4:17. Akasema alipata mahali imeandikwa. Roho wa Mungu yuko juu yangu, ametia mafuta niwaletee maskini habari njema. By the way, ninyi wachungaji wa Kakamega, watu hata wakiwaita ni wachungaji wa utajiri, msiache kuambia watu ukweli. Na msikatai na sadaka wako nayo ndogo. Lakini msiwaombee na sadaka atilipa hii ni kuombea. Hiyo Biblia inakataa, si hata yeye mnajua. Si hiyo ni Mathayo 10:8. Kuombea wapone, wapone bure. Kuokoka bure, lakini waambieni mambo yatakayoinua familia zao. Msiwaombe kutaja mambo ya utajiri. Hapana. Wafundisheni. Maana Biblia inasema kwenye Mithali 10:22 kwamba baraka ya Mungu utajirisha na aiongezi machungu. Unakaa bila magonjwa na pesa ikianza kuingia. Usitanganyike kwamba shetani yako na kitu. Aliye na vitu sawa sawa ni Yesu. Ni Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema akapata mahali imeandikwa. Na ndio Mungu akaniambia, ambieni watu wa Kakamega, kila mtu kuna vile nimeandika mambo yao. Na siku ya leo ni ya kufuta vile wachawi wameandika juu yako. Turudishe normal.
Ambia mtu hapa kwamba mambo yanarudi nomo. Hayatakuwa hapo nomo tena. Hallelujah. Yesu akasema vile imeandikwa. Alafu akimalizia mstari wa 21 akawaeukia wale watu akawaambia maneno haya yametimia leo kwenu. Kwa hiyo kuna mtu kila neno ambalo naliongea litatimia kwake leo. Kwa hiyo kuna vile wachawi na watu wengine wameandika kukuhusu. Inawezekana kuna kitabu cha rahana kimeandikwa wewe hautafanikiwa, wewe hautaoa, wewe hautakuwa na mtoto, wewe utakufa na ukimwi, wewe kila kitu kilichoandikwa na wachawi na mipango ya kusimu. Leo nimesimama kwenye madhabahu hii ya Kakamega, ninafuta kwa jina la Yesu. Ninaanza kuandika upya, tajiri mkubwa wa Kakamega ni wewe. Aliye na nyumba kubwa ni wewe. Aliye na kazi ni wewe. Kila walichoandika tumefuta, sema haleluya. Si vizuri kwa hapa, lakini wacha ni hape hapa. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nacho Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume 4:12, hakuna jina jingine lilo na nguvu isipokuwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Lazima kila aliyekanyaga hapa, I approve you, you are going to succeed in Jesus. Hallelujah. Kila mtu ambaye alikamatwa tunakuachilia huru. You are not under arrest of the devil in Jesus' name. You believe your family is free. Somebody, you believe your family is free. Then let your amen be the loudest in Kakamega.